IEBC. Chairman of IEBC. Wewe continue. Wewe fanya mkutano wote. Lakini tunakuambia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu siku ya Jumanne saa 12 tunataka wa Kenya wapate ballot papers ya kupigia viongozi wao. Ya kupiga kura tarehe 8 kulingana na katiba ya inchi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Tupige kura. Nini mko sawa sawa? Tupige Uhuru Kenyatta ili tuunde serikali ya Kenya yote. Asanteni sana.